Sana TV. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na tuwashukuru wenzetu pia ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuliandaa jambo hili kubwa, na tumshukuru pia Mheshimiwa Mufti kwa kufanya mambo mazuri yaliyowahamasisha wenzetu kuandaa jambo hili zuri. Mimi kwa upande wangu niseme neno moja na kisha nimalizie na dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa kipimo cha kumfahamu kiongozi ambaye Mungu amemtakia kheri. Anasema Mwenyezi akimtakia kiongozi kheri ana wasaidizi wazuri. Wasaidizi wale sifa yao, akikumbuka yule kiongozi wanamuunga mkono na wanapeleka mbele juhudi za maelekezo ya yule kiongozi. Akisahau yule kiongozi, wao wanamkumbusha yule kiongozi. Kwa sisi ambao tuko chini ya Mheshimiwa Mufti, wajibu wetu ni kuyashika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pale ambapo Mheshimiwa Mufti anataka jambo tulipeleke mbele, tulipeleke mbele aone. Na pale ambapo kama mwanadamu yatakiwa tumkumbushe, tumkumbushe ili mambo yaende vizuri. Upande wa pili akasema, na kama Mungu hakumtakia kiongozi kheri, takia kinyume cha kheri, anampa wasaidizi wabaya. Wasaidizi wabaya ni wale ambao yule kiongozi akibuni jambo wao hawamsaidii, na yule kiongozi akisahau wao hawamkumbushi. Kwa sisi viongozi ambao Mheshimiwa Mufti kwa madaraka ya kikatiba ameteua, ametupa nguvu, ni wajibu wetu kumjenga kwa kumkumbusha kwenye yale ambayo tunaona kwamba yafaa kumbushwa kwa nidhamu na heshima, na kumuunga mkono katika yale ambayo ni wajibu wetu kututuma na kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, mwenyewe Mheshimiwa Mufti ametuelewesha hapa, na Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Al-Hadi ametuelewesha pia mazingira yetu ndani ya Bakwata. Kwanza hayo mazingira tusiyaendeleze, ili baadaye tukikaa mwaka mwingine ile kwamba fitna kwetu ni kama chai, tusiwe hivyo tena, tuwe wazuri, tubadilike, kwa sababu Mheshimiwa Mufti na slogan yake badilika acha mazoea. Kwa tubadilike, tuache mazoea. Kwa Mheshimiwa Mufti anafanya kazi kwa mazingira hayo, tumwombe Mwenyezi Mungu amlinde na kila chari, Mwenyezi Mungu ampe siha njema, na Mwenyezi Mungu ampe uwepo kuliongoza baraza letu, ili baraza hili ambalo kwa taifa mpaka chini kiweze kuongoza Waislamu, na Waislamu na mahala pa kushika ifikie pahala kala ikidondosha Dar es Salaam iko mpaka kijijini kwetu. Mwenyezi Mungu atuwekee mufti wa aina hii, na asituondoshe ya Rabbal Alamin, na amuongoze zaidi kwenye utulivu, na ile tenki lake la kupokea fitna lipokea ya fitna, lakini yale ya kheri atupe ili tuweze kwenda mbele. Kwa niaba ya muasasa wa Arrikale Islamic Foundation, na kushukuru hii, Allah kulipa kila la kheri wa la afwa minko.